What are they doing? They are just making holes for bow. Holes for bow. Bow is a kind of you know, it's a traditional game. Mawe, nani lasi? Kaleteni mawe mengi. And a winner is determined by the number of stones he wins. So, eti sasa nani ziko wapi nani? Mawe kwa ma. Asa hiyo itachukua muda mrefu. Hiyo itachukua muda mrefu. Subiria filao kimbe na kijitu na nyambia. This is a professional player of bow. Ongea sasa kwamba hiyo inatengenezwaje? Inachezwaje alafu? Anajua. Mimi nakungoja nitakufundisha wewe. Mashimo ya kuweka mawe. Nakufundisha hadi na wewe. Na utajuaje mtu kama ukishinda sasa? Utajuaje ukishinda? Akichukua hili. Na akachukua hili. Hili hapa ni kibaku. Sasa bali mashimo. Asi laba. Wa, ngoja ndio kuna kitu. Hale lichukua. Urudi. Kwa ukishaliwa ile pale umeishiwa. Goli. Kind of a nice game.